Yes, mpendwa, nadhani nazungumza na wewe ambaye unatamani kuendelea vizuri katika uimbaji wako, kukua katika uimbaji. Kuna hizo hatua ambazo ni za msingi sana. Unajua, hatua namba moja ni mazoezi. Mazoezi ndo kila kitu. Hata kama ni wachezaji wanaocheza mpira wanafanya mazoezi. Mazoezi ndo yanakufanya wewe kufanya vizuri zaidi katika kila jambo. Nafikiri naweza nikasema hivyo kwa ufupi. Unaona, lakini kwenye uimbaji mazoezi ni ya muhimu. Mazoezi aina mbili. Kuna mazoezi ya voko ya kuimba na kuna mazoezi pia ya mwili wako huu mwili. Sababu wakati mwingine mimi nimekuja nimekaa nikaangalia kwa uzoefu wangu nikagundua pia, unajua tunapokuwa tunaimba uimbaji kuna vitu vingi tunatumia. Tunatumia nguvu sana. Wakati mwingine unamaliza kuimba unahisi mwili umechoka kabisa, umekosa nguvu. Unaona, maji yanapungua mwilini. Yaani kuna vitu vingi vinatoka. Lakini sasa ni vizuri ule mwili kufanyisha mazoezi. Tunasema mazingira ya mazoezi ili kila eneo ambalo linahitaji nguvu fulani ili uweze kuimba. Pasiwe panabaki vibaya, pa panabaki vizuri. Unaona? Mfano, uimbaji unahitaji pumzi. Usipokuwa na pumzi ya kutosha, ukawa naimba tu naimbaga unaimbaga tu naimbaga tu naimbaga tu naimbaga, mwisho wa siku unaweza ikatokea lolote. Hapo naongea kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri unakuwa na mazoezi ya pumzi kama ya kukimbia, kama mazoezi ya kukimbia. Nafikiri tutakuonesha hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya mazoezi ya kuongeza pumzi yako. Unaona, kuna hatua ya kupanua. Kupanua unapanua tuseme nini, kifua kwa ndani, eneo ambako kunatokea sauti. Haya mazoezi pia tutayafanya. Mazoezi namba mbili, tutakuonesha vile mfano unavyotakiwa. Kuna mazoezi ya nini, mazoezi ya kusaidia wewe kutokuchoka. Yaani unajua unapokuwa naimba, unapomaliza kuimba usije ukajikuta umechoka. Wengi ambao wameimba muda mrefu naweza kaimba asubuhi mpaka jioni. Fika jioni kabisa mwili unakuwa umechoka. Hayo ni yale ambayo unakimbia huku ukiwa unaimba, huku unakimbia ukiwa unaimba. Mazoezi ya kupanua kifua tulisema ni yale mazoezi ya kuvuta pumzi. Unakuwa unavuta pumzi unapanua, unaona? Ya, kuna mazoezi ya kuongeza pumzi, yani ya kuongeza pia pumzi. Yani sana sana unakuta ile miisho yako, ile mfano kwenye kumalizia wimbo. Wengi unakuta naimba wimbo mahala ambapo backup ingeenda zaidi kidogo, ghafla inakata. Unaona? Unakuta haya yote mambo yanatakiwa ufanye mazoezi, ufanye mazoezi, ufanye mazoezi ili kuandaa mwili wako uendane na kile unachokuwa ukifanya. Alafu sasa pia unakuwa unafanya mazoezi ya voko, pia ni ya muhimu ambayo tunajaribu pia kuyasimamia kwa namna moja au nyingine. Zoezi la kwanza ni kusaidia voko yako hii kuweza kufunguka. Unaona, ile zoezi ambalo linakuwa la kupanda ki, unapanda ki, ambalo nafikiri kuna zoezi tutalifanya limebeba yote, limebeba kusaidia wewe kutokutoka kwenye ki, kwa sababu kadri unavyozidi kupanda unapanda kwenye ki na kushuka, yaani unapanda ki unashuka ki. Hilo ni zoezi ambalo linakusaidia wewe kuimba kwenye ki, yaani kutokwenda nje ya ki. Unaona? Yaani ni hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo unakuta unapozoea sana ili zoezi linakusaidia wewe kutokwenda nje ya ki, unaimba kwenye ki. Ukisikia tu mpiga kinanda au mpiga gitaa amepiga ki yoyote, ni rahisi wewe kuimbia kwenye hiyo ki. Kwa hiyo inakupa uwezo huo, unajua, inakupa huo uwezo. Na tunapoenda kwenye upande wa hilo zoezi, pia linakusaidia kufungua sauti yako. Unasaidia kufungua sauti kadri unavyozidi kupanda ki, unaimba juu, unashuka hivyo, inakusaidia kufungua sauti na kufanya kuwa nzuri zaidi. Nafikiri hayo machache yanaweza kukusaidia, maana tutaendelea na Maakili Uko Mbele Safari, utaendelea kuyapata mengine na mengine. Tuendelea kuonesha tu haya mazoezi machache ili yaweze kusaidia, iwe sehemu yako ya maisha. Ukiweza hata kila siku ni vizuri, kwa sababu mara nyingi mwanzoni wengi wanakimbilia. Mfano hata sasa hivi naamini utakimbilia kuanza kufanya zoezi hili, lakini baada ya muda utakuta kuna ile hali ya kuchoka, ile hali ya kuchukulia kawaida itatokea.
lakini hiyo ndio unatakiwa ushindane nayo. Yaani iwe sehemu yako ya maisha. Kuna ambao wanafanya mara tatu kwa wiki, mara mbili kwa wiki, mara nne kwa wiki, wengine wanafanya siku zote. Unaona, anaamka tu asubuhi anapiga mazoezi. Tuma. Kwa kama unapenda kuimba, pia uyapende mazoezi ya mwili wako na viungo ili at least kuandaa vile viungo kwenye kiwango cha uimbaji ambao unategemea kuweza kufikia. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni hicho kwamba ili ufanye vizuri kaza buti kupanda mazoezi. Na itakuwa jambo jema. Nakukaribisha sana. Mimi ni mwalimu wako na nitaendelea kusupport kwa namna moja au nyingine. Asante sana.